Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani bwana wetu, mtume wetu, mwalimu wetu, mshufaia wetu, kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hatuna budi tumuombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie haya tuyafanyayo. Atupe kila laheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma na mtu. Tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mola, za mtume wetu, tuna radhi za mola wetu. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Ambao hawana wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawana waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka khatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusuluhishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie ajifungue salama salimini, na hawa ndugu zetu wa London ambao kwamba ndio sababu ya sisi kukutana kwenye kipindi kama hichi, Mwenyezi Mungu na wao awatengezee mambo yao, awapambie mambo yao, awaondoshee dhiki, awatengezee ulimwengu wao ambao ni muawa na akhira yao, na awape akhira yao ambao ndio ni makusudiwa yao, awape kila laheri, awepushie kila la shari, awape umoja, awape kusikizana, awape kunasuhiana, awape kusaidiana, awape kutangamana wao na familia yao, na wafikishie thawabu hizi wao na wazee wao na kizazi chao chote, inshallah Mwenyezi Mungu akihifadhi. Na sisi wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu atupe kunufaika na kufuata, na wenye kutoa Mwenyezi Mungu ape ikhlasi na kufuata, na kila mwenye kuchangia jambo la khairi Mwenyezi Mungu amkamilishie, ampe kwa nia yake, na wenye kushare katika madarasa haya au mingineo yote yenye khairi Mwenyezi Mungu awatakabalie, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika kueleza aina za misiba, aina ya matatizo. Na haya yote tulioelezea inshallah yawe sio sisi. Matatizo kwa ajili ya kuvundwa, kumalizwa, kukomeshwa. Sasa tuingia insha Allah Taala tuangalie kuna matatizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala humpa mja kwa ajili ya kumfutia madhambi. Kuna madhambi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala ameyajalia hufutika automatic kwa kutawadha, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama alivyotuambia yeye. Moja katika faida za swala za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, idhan tukfa hammuk wa tughfar dhanbuk. Swala ya Mtume hukuondoshea hamu au hukutosheleza kile ulokuwa na hamu. Ukiwa na hamu na jambo fulani limekutia hamu, litakuwa vipi, nitalipata vipi? Ukikithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi Mwenyezi Mungu kuonesha ndia ya kulipata au hukupa kabisa lile jambo kwa ndia ambao kwamba hukuitarajia. Jambo la pili, watughfar dhanbuk, na hili ni kubwa sana, husamehewa dhambi. Kadhalika kuna madhambi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyajalia ni kama kuthratul khutaa ila almasajidi, kukithirisha kwenda msikitini, kwenda kwenye mambo ya khairi, kwenda kuzika, kwenda kutazi, kwenda kumtizama mgonjwa. Hizi zote ukithirisha, ukikithirisha hukusababishia kufutwa madhambi. Kadhalika kuna madhambi mpaka istighfar. Na haya madhambi yote tunayoeleza ni madhambi baina yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ama madhambi baina yako wewe na mja, haya mpaka na ule mja umwambie akusamehe. Umemsengenya mtu, umemdhulumu mtu, umemnyang'anya mtu, umempokonya mtu, mpaka umregeshe haki yake au umtake msamaha au umtake radhi. Kadhalika kuna na madhambi husamehewa kwa matatizo.
Mwenyezi Mungu hukupa matatizo, lengo na madhumuni ni kukufutia dhambi ukifaulu katika lile tatizo. Na haya ndiyo tutakao kuyazungumzia leo, matatizo kwa ajili ya kufutiwa dhambi. Na haya matatizo ni haswa kwa wale waumini wanaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu huwaletea haya baadhi ya matatizo kwa baadhi ya waja wake, mima alaka bi amalihim min shaiba. Na sababu kubwa ya haya matatizo huja kwa mambo mawili. Ima kuna amali umezifanya ndivyo sivyo, yani kwa kilugha ya kisahihi sivyo sivyo, yani zile amali umezifanya sivyo itakiwavo zifanywe. Ukizifanya kwa namna ambayo sio itakiwavo ifanywe, sasa kwa kuweza kukamilishwa ile amali, thawabu zake uzipate kisawa sawa, au usamehewe katika ule ukosefu wa namna wa kuzitekeleza zile amali, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukupa matatizo. Fayatrukuhum wa kad khalasat a'maluhum lillahi wahda. Lengo na madhumuni Mwenyezi Mungu hukuata katika lile tatizo ili ile amali uipate safi. Ni kama mfano wa kuwa lile tatizo ni kwa ajili ya repair ya zile amali ulizofanya makosa makosa. Swaumu zako zilikuwa jongo jongo, swala zako zilikuwa jongo jongo, udhu wako ulikuwa jongo jongo, janaba lako ulikuwa jongo jongo, basi Mwenyezi Mungu hukupa matatizo ili kukamilisha ile nuksani na ule punguani na ule upungufu na ile leakage au ile damage iliyotokea katika zile amali, ili upate uzipate ziwe kamilifu. Fayarfa darajatihim, Mwenyezi Mungu huinua daraja zao kwa yale matatizo. Wayuli qadrahum, na Mwenyezi Mungu huinua cheo chao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, wala nabluwannakum, tutawaondeni nyinyi tuwaondeni, bishai'in, kwa kitu kichache, minal khaufi, uoga. Suala, ni uoga gani ulokusudiwa hapa? Manake kama ni kila aina ya uoga ingekuwa haifai kumuogopa Mwenyezi Mungu. La, huu ni uoga wa kuogopa asokuwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuogopa Mwenyezi Mungu ni neema. Na ajabu, ajabu katika maajabu ni kuwa muogopao Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humpa amani katika mambo mengine. Yoyote muona waogopa corona, si maana huogopi corona kwamba ukisikia watu wana corona na wewe nenda ndani, haa. Lakini haiyo kuogopeshi, wewe una hakika kwamba mimi nitajitenga namna itakiwavo, sharia ilivonambia nijitenge, lakini siogopi kwa sababu mimi niogopacho naogopa dhambi peke yake. Mimi naogopa kumkosea Mola wangu. Kingine chote sikiogopi kwa sababu najua hakuna ambacho kitaweza kunisikilia na kunifikia na kunipata ila Mwenyezi Mungu ashakiandika. Na kimezoandikwa hakina budi kinipate. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia tutawaonda kwa kitu kichache katika uoga. Kuogopa corona, kuogopa maisha, kuogopa zitimbi, kuogopa mahasidi, kuogopa shetani, kuogopa majini. Waljui, tutawapa ndaa. Na maksudiwa ndaa si maana kwamba wewe utakuwa huna chakula. Waweza kuwa wewe unacho chakula lakini huja kinainacho. Ndugu zangu, najua mtakubaliana na mimi, kuna watu lau ukamfanyia hisabu pesa alonazo aweza akaishi akala yeye na watoto wake na wajukuu zake bila kufanya kazi, wakitizie hula tu kwa zile pesa zake. Lakini ukamwona mtu huyu kitwa mtariki, yani kama alotiwa bibi la moto, hana makini, hana utulivu, ulimwengu umemuingia henda mbio kama farasi wa kijini. Wenyewe watuambia wanazuoni, anta fi khaufin min al-faqri faqirun,
Wewe ukiogopa umaskini siku zote ni maskini. Ule kuogopa maskini ni umaskini. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujilinda na umaskini kwamba aogopa kuwa aogopa kuogopa kuwa maskini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aogopa, alijilinda na kuogopa umaskini. Manake kuogopa umaskini ni umaskini. Kuogopa ugonjwa ni ugonjwa. Wenyewe watuambia alwahmu nisful marad. Kuoga ni nusu ya ugonjwa. Watumanina nisfu alilaj. Na ukuwa na utulivu ni nusu ya matibabu. Wasabru bidayatu shifa. Na kusubiri ndio mwanzo wa kupoa. Kisubiri kwenye matatizo ndio umeanza kupoa. Ukibabaika ndio huzidi, huwa yamezidi yale maradhi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia atatuonda na zitu hizi khauf, uljuu wa naqsin, na kupungukiwa minal amwali, mali ukaona hupungukiwa. Mali hupungukiwa kivipi? Maana kaswa malu min sadaka. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam anena mali yakitolewa sadaka. Chochote ukitoacho hakikupungua, ndio umekieka. Nikupe kaida. Maadamu pesa ziko kwenye akaunti yako, maadamu pesa ziko kwenye mfuko wako, si haziyawa zako. Maadamu umemsaidia mtu, maadamu umefanyia jambo la kheri, zile ndio zihesabu ndio zako. Na hili alilisadikisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotuambia katika neno lake, nani katika nyinyi mali yake mali ya warithi wake ni bora kuliko mali yake? Nani anaopenda mali ya warithi kuliko mali yake? Yani mali ya wale watakao kunirithi niwe nayapenda zaidi kule mali aliyokuwa yangu mimi? Maswahaba akamwambia kila mmoja apenda mali yake. Akawaambia Mtume, maluka ma qaddamta, mali yako ni yale uliyotanguliza. Ma akalta, kile ulokula fa afnaita, ukamaliza. Wa ma labista fa ablaita, umezovaa. Hii nguo mpaka sasa siwezi kuitani yangu. Hivi sasa Mwenyezi Mungu akinikhtari, ya Allah bi husnil khatima, Mungu atupe umri mrefu katika taa. Nikifa sasa yao, hii miwani, hii pete, hii kofia si yangu, ni ya warithi wangu. Lakini lao nikampa mtu sadaka, hizi nilovaa, sasa ndio imekuwa ni yangu. Kwa hiyo pesa zilizoko kwenye akaunti si zako ndugu yangu, ni za warithi. Mpaka utakapo ima ufanyie khairi, ufanyie taa, ufanyie zuri, umemsaidia maskini, umemshibisha mwenye ndaa, umemsamehe mwenye deni, au umemsaidia mwenye deni, umemtibu mgonjwa, umefanya ndia za khairi tofauti tofauti, yale ndio yaitwa ni mali yako. Ama bado hujafanyia chochote, bado hayo yaitwa sio mali yako. Kwa hiyo Mtume swalla Allahu alayhi wasallam atufahamisha vizuri, kile ulochokula ukamaliza ni chako. Kile ulova fa ablaita, kikaoza sasa hakituwezi tena kutumika, hicho ndio chako. Lakini bado kilioko kabatini, bado kilioko nguo mwilini, hauhesabu kuwa ni chako. Sasa naqsun min al-amwali, kupungua mali, mali yoyote yasipokuwa yatakunufaisha wewe kesho siku ya kiyama, hesabu yamepungua. Umejenga nyumba, lakini nyumba kama ile ukawaitumia wewe mpaka kufa, ikarithiwa, si yako tena. Ile nyumba lao kaiuziwa wenye baa, si yako. Lakini ile nyumba uliojenga ukaweka hini ni wakfu, nimeiweka kwa ajili ya msikiti fulani, nimeiweka hini ni wakfu kwa ajili ya mayatima, nimeiweka hini ni wakfu kwa ajili ya walimu wa madrasa, nimeiweka hini ni wakfu kwa ajili ya maimamu wa msikitini, ile yahesabiwa ndio yako. Na darasa la jana tulielezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomwamwatia na Aisha mbuzi amgawanye, akamwambia, haya nambia Aisha, umebakisha nini? Akamwambia nimebakisha mguu.
mkono tu, akamwambia umetoa mkono tu, ule ule mtoa wote umembakisha. Yani ule ule mgawanya ndio amebakia, huyu ule mbakisha ndio hukumtoa. Na ndio Sena Umar bin al-Khattabi akamwambia binti yake, alikuwa ana tufaha akalitoa, akamwambia nimelitoa tufaha lote, sikula hata kidogo. Akamwambia umelila lote, ukitoa ndio umepata, ukieka huyapata. Sasa wanaksim min al-amwali wal anfusi, na kupungua nafsi. Leo umefiliwa na huyu, kesho ukafiliwa na huyu, kesho ukafiliwa na huyu. Wa thamarati, makulima. Zamani ilikuwa wanacho kitu ambacho kwamba chamilikiwa sana ni mashamba, na natija ya mwenye shamba ni kupata mazao. Kwa sasa sawa, iwe ni mazao, ile income yoyote ambayo kwamba ni sababu ya wewe kupata income ikipungua, Mwenyezi Mungu akwambia hono ni mtihani. Wabashiri sabirina, wape bishara watakao kusubiri katika mitihani hiyo. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao kwamba wakipatikana na tatizo lolote katika kupungukiwa, wakiwa na hofu, wakiwa na njaa, wakiwa mali yamepungua au wamefiliwa na mtu, qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, neno lao husema si hizo tu, hata sisi wa Mungu na sote tarudi kwa Mungu, kimetoka kwa Mungu, kimerudi kwa Mungu. Na ndio kaona ni sunna na ni uzuri mtu akipewa habari ya kufa anene lillahi ma ata wala huma akhadha, ncha Mwenyezi Mungu alokitoa na ni yake yeye kukitukua. Na angalia wewe katika kile kiswa cha ule mwanamke sahaba mtukufu alokuwa na kijana chake mgonjwa, kijana ni hoyo hoyo peke yake. Kijana akazidiwa, mume akawa ametoka kwenda kuswali swala ya Isha, kijana akazidiwa akafariki. Binti ule mke akamstiri ule kijana vizuri, akaingia choni, akaoga, akajitengeza. Uzuri namna anavyojitengeza mke kumtengezea mumewe. Mume alipokuja akapikiwa na dina mzuri, mume alipokuja kumuona nana ameiandaa kisawa sawa, akamuuliza hali ya kijana ni namna gani, akamwambia ahda ama mayakun, ametulia, hana tatizo tena, hakuwa na haja kuingia ndani. Amemuona nana siku zote, pengine alikuwa hamuoni hali ile kwa sababu ile kijana ni muda mrefu ni mgonjwa. Akala kile chakula, wakafanya tendo la ndoa usiku kama ule. Baada ya kumaliza, yule mke akamuuliza mume wangu, na swala nataka kukuuliza, ikiwa sisi tumeazima aria kiazimo tumeazima kitu kwa jirani yetu alafu mwenyewe amekuja kukitaka, niambia bwana nataka mwenyewe kama namna zamani, maana siku hizi hakuna tena, zamani jirani lazima na mimi sufuria, jirani lazima na mimi chuma cha chapati, jirani lazima karai, jirani lazima kadhaa na kadhaa. Siku hizi hakuna tena azimao kitu, watu wamekuwa hucha. Licha kuazima hata kusalimiana hakuna kwa majirani. Akamwambia je, yule jirani akija akiomba kile kitu chake, tuna haki sisi kumkatalia? Akamwambia la, mtu kwa chake haulizwi, ana haki saa yote ukitukua. Akamwambia fahtasib, basi na wewe taka thawabu, mwanao Mwenyezi Mungu amemkabidhi, mwanao Mwenyezi Mungu amemtukua. Umeniata nikafanya uchafu wote unu, amekuwa anauita ni uchafu. Ule bwana hakulala uzuri, asubuhi akaja kwa Mtume swalla sallam, akamshtakia ile mashtaka. Mtume swalla sallam akamwambia arastumul bariha, mulifanya tendo la harusi jana usiku? Akamwambia burika lakuma fi leilatikuma kuma.
Mungu atawabarikia usiku kama ono. Mwenyezi Mungu akawajalia wakapata kijana ambaye alikuwa na baraka zaidi kushinda ule. Huyu mwanamke hata wanaume ni wachache kuweza kuwa na ujasiri namna hii. Yaani wewe umefiliwa na mwanao, usiku uweze kuingia jikoni, umpikie mumeo, uingie chumbani, uipambe, uweze kufanya na tendo la ndoa. Ni nadira. Siyui. Na ikiwa wako Mwenyezi Mungu awakithirishe wenye subra mnoimni. Hii ni subra hali ya juu. Sasa Mwenyezi Mungu katika hii aya atuambia wabashiri swabirina, wape bishara wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba, kila anayepata tatizo. Jamanini, aya haineni kila alofiliwa. Kila anayepata tatizo. Duka limechomeka, gari imegongeka, nyumba imevundika, umepata tatizo hili hili, mtu ameshikwa. Wakipata tatizo, kalu husema inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Na hapa napenda niwafahamishe, hata si makosa ukiambiwa bwana ule rafiki yako nani yule fulani naye hata si Muislamu amefariki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, usiwe mkali kafiru na inna lillahi. Kwani kafiri mwanani? Ukafiri siwa Mungu. Lakini kafiri pia ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yafaa kunena inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini kuna watu kinena inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kumbe huyo kafiri. Hata punda amekufa waweza kunena. Punda wako amekufa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mwenyezi Mungu anena idha asabatuhum musiba, wakipata na msiba aina yoyote. Bao nembo yao, alama yao, stampu yao ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Hao we ndo ni ulao sala za Mwenyezi Mungu na rehma za Mwenyezi Mungu, wa ulaika hum muhtadun, na hao ndio waliongoka. Hadithi iliyopokewa na Abi Sa'id al-Khudri, kadhalika akaipokea Abi Huraira radiyallahu anhu arda radiyallahu anhu ma anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ma yusibu almuslim, haumpati msiba tatizo muislamu yoyote, min nasabin taabu wala wasabin wala dhiki wala mashaka wala hammin wala huzunin hamu huzuni wala adha wala udhia aina yoyote wala ghammin wala ghamu yoyote, hatta shaukati yushakuha, hatta miwa, miba ukimdunga, ukimtoma ule miwa, illa kafarallahu biha, illa huwa ni sababu ya kumfutia Mwenyezi Mungu kwa ule kwa lile tatizo, khatayahu, makosa yake. Ndugu zangu, duniani ni sharti tufahamu kwamba tumeitwa hapa kufanyiwa test. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambiaje? Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Lengo na madhumuni ya kuumba uhai na kifo ni tufanyiwe test. Uhodari wa mtu. Leo tukiulizwa ni mwanafundi gani bora, tutajibu litakuja ni moja tu, ni ule anayefaulu katika mtihani. Lao mwanafundi hakosi kuya kila somo, semesta ya kwanza, semesta ya pili, semesta ya tatu, hakukosekana hata semesta moja, hata siku moja, na huja in time, na hatoki mapema, na mashallahu saa zote. Lakini ikiwa hatofaulu, watu hatoelewa kwamba huyu ndiye alikuwa perfect katika wanafundi. Butulatul insan an yanjiha fil imtihan. Uhodari wa mtu ni kufaulu katika mtihani wa lile somo ambalo yeye yasoma. Butulatul insan an yamtahina an yanjaha fi imtihani dunya. Ni kufaulu katika mtihani wa kidunia. Ndugu zangu, haifai
kupotea katika fikra zetu, katika akili yetu, katika mawazo yetu, kwamba sisi tuko katika dunia na dunia ni daru btilain, ni nyumba ya kufanyiwa test. Na imekuja katika baadhi ya athari kwamba inna hadhihi dunia, dunia hini daru btilain, ni nyumba ya test, ya kufanyiwa majaribio. La dara stiwain, si nyumba ya kuwa khalas imeshalingana kila yambo sawasawa, kila kitu chaendelea vizuri, la. Wa manzilu tarahin, na ni mashukio ya dhiki, ya tabu. La manzilu farahin, si sehemu ya kufurahi. Faman arafaha, atakai kuyelewa dunia, lam yafrah lirakhain, hawezi kufurahi kwa starehe. Starehe ipatayo yote utaona ni mtihani ndani yake, mimi huyu nimepewa. Wala miahzan lishakain, wala hawezi kuhuzunika kwa matatizo, ajua pia ni mtihani huyu nimepewa. Kwa sababu gani? Furaha huifurahiki na huzuni haikuti taabu. Li anna rakhaa muwaqqatun, ile starehe ni ya wakati. Wa shakaa muwaqqatun, na zile shida, matatizo, dhiki ni za muda tu, zote zitaondoka. Kaja'alaha Allahu dara balwa, Mwenyezi Mungu ameijalia hii dunia ni nyumba ya matatizo, ya balaa. Waja'ala al-akhirata dara uqba, na kaijalia akhira ndio nyumba yenye uzuri, mwisho mwema. Faja'ala balaa ad-dunya, Mwenyezi Mungu akajalia balaa za hapa duniani. Li'ata'i al-akhirati sababan, ndio sababu ya zipawa za akhira. Ili upate zipaji kule akhira ni upate mitihani hapa duniani. Waja'ala 'ata'a al-akhira, na kajalia zile zawadi, zipawa, tunu, bahashishi ya kule akhira. Mimbalu ad-dunya 'iwadan, kutokamana na balaa za kidunia ni badali, ndio badali yake. Faya akhudha liyuti, Mwenyezi Mungu siku zote hutukua ili akupe. Akikutukulia furaha ili akupe furaha kesho akhera. Akikutukulia utajiri ili akupe utajiri kesho akhera. Wayabtali liyuzi, na hukuonda ili akulipe. Kwa hiyo yatakiwa kwa kila Muislamu, kwa kila mwenye imani, aniyataqida itiqadan jaziman, aitakidi itikadi ya kukata isokuwa na wasiwasi ndani yake wala taraddudi. Annana fi dari ibtilain, kwamba sisi tuko kwenye nyumba ya kufanyiwa test. Fi dari imtihanin, katika nyumba ya kufanyiwa mtihani. Fi dari fitnatin, tuko kwenye nyumba yenye matatizo na fitna na balaa nyingi. Walbutulatu, na uhodari, na uwekevu, na uchampion. Antanjaha fil imtihani, ufaulu katika hii mitihani au fil fitna, au katika hizi fitna zilioko za duniani. Wanajahu beina yadeika, na kufaulu na koko mwenyewe. Kila mmoja na mwenyewe mifunguo ya kufaulu tunayo sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Mwenyezi Mungu hajaikalifisha asli, haikalifishi nafsi illa uwezo wake. Uwezo ni wako wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu hajaikalifisha illa ni dhimnu al-istita'a, kiasi ambacho kwamba wewe wakiweza. Usokiweza Mungu hajakukalifisha ukifanye. Kwa hiyo yatakiwa mwanadamu atahadhari kudhania kwamba mimi dini nataka nifanye kwa namna nitakavyo mimi. Kile ulivyowekewa ndani ya dini wewe wakiweza. Mwenyezi Mungu hajaweka ndani ya dini kitu sokiweza. Pale unenapo saa nyingine nao bwana dini na mikazo, hakuna. Mwenyezi Mungu ashatangaza, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, yani dhimna al-imkaniya,
kila tuliwekewa ni katika kitu ambacho kwamba twakiweza, tuna nguvu nacho, ni kepesi kwetu sisi. Tatizo je ni kwa je nitajitahidi nifaulu au sijifaulu? Ni kama hakuna hata mmoja anaingia form 1 au form 2 au form 3 au form 4 au form 5 au form 6 au kwa system yoyote akasema mbona tumewekewa masomo haya, kwa nini tusipungepewa ile form 4? Haya ndio level hii nyinyi mwayaweza. Ukitoka kwenye level hii utakwenda kwa level nyingine ambayo kwamba umewekewa kwa kadri yenu nyinyi mtaiweza level kama hiyo. Kwa hiyo tutakiwa tuoelewe kwamba sisi kupatikana hapa duniani lengo na sababu kubwa ni kufanyiwa test. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ahasiba an-nasu an yutraku. Wadhania watu watawatwa hivi hivi, an yakulu amanna wa kuwa wakisema ah si tushaamini, wa hum la yuftanun. Hatufitinishwi tukapewa mitihani hini na hini na hini na hini. La, hebu tusawirishe, tuko kwenye class twasoma, alafu mmoja wetu awesema mimi ndiye number 1. Tutamuuliza kwa test gani, mtihani gani tulofanyiwa wewe ukatoka number 1? Bila mtihani haiwezekani kujulikana alofaulu. Shati mtihani ndio utaweza kutuonesha kwamba wewe ulikuwa number 1. Kwa hiyo lengo la kuwekewa mtihani ni kujulikana ni upi alofaulu, ni upi atakuwa number 1 na ni upi atakuwa ni last man. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nani katika nyinyi atafanya amali nzuri? Nani katika nyinyi atafanya amali bora? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia khalaqal mauta wal hayata, yani qaddama al maut ala al haya, kwa nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu asinene khalaqal hayata wal mauta? Akanena khalaqal mauta wal haya, al hayatu qabla al maut. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Wanazuoni watuambia kudima almautu ala alhaya lianna khiyarati linsani inda almaut khiyarani. Mwanadamu akiwa hai ana khiyari nyingi, lakini akiwa wakati wa kufa hakuna ila mmoja katika mbili, ima ni peponi au ni motoni. Ima we peponi au we motoni. Na ndio Mtume SAW akatuambia fawalladhi nafsu muhammadan biyadihi ma ba'da ad-dunya min darin illa al-janna aw an-nar. Hapana baada dunia nyumba yoyote ila uende nyumba peponi au nyumba motoni. Hapa watakaoishi tajiri sana, hiyo ni khiari yako. Watakaoishi tajiri wastani, hiyo ni khiari yako. Watakaoishi maskini sana, hiyo ni khiari yako. Watakaoishi maskini wastani, lakini baada ya kufa hakuna khiari ila ima uingie peponi au uingie motoni. Ni khiyaru muhaddad. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile aya tulioelezea ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna altambia wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Tuliwafitinisha wale walikuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allah. Mwenyezi Mungu atawayua wayue alladhina sadaqu wale walikuwa ni wa kweli. Wala ya'lamanna al-kadhibina tawayuwa wayuwa wale walikuwa ni warongo. Kweli wewe utaka pepo, utajulikana kwa matendo yako. Kweli wewe utaka radhi za Mwenyezi Mungu, utajulikana kwa matendo yako. Leo Mwenyezi Mungu amekupa afya, alhamdulillah. Mwenzako uko kitandani, hulishwa, huvishwa, hunawishwa, hugeuzwa,
Je, wewe hii siha uliopewa waitumia katika taa ya Mwenyezi Mungu au waitumia katika maasi? Mwenyezi Mungu amekupa mali, mwendani wako maskini hana uwezo wa lolote. Je, haya mali wayatumia kukurubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeyatuma kwa ndia itakiwao na wayatoa kwa ndia itakiwao? Mwenyezi Mungu amekupa watoto wenzako, leo waomba, wengine waenda kufanya test tube baby wapate watoto bado. Je, hawa watoto umewajulisha dini yao, umewajulisha Mola wao, umeweka karibu na dini yao, umeweka karibu na Mola wao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa kazi. Leo wangapi wenzako watamani wawe na kazi? Jobless imezidi. Wewe alhamdulillah una kibarua. Je, kibarua kama hichi chamridhisha Mwenyezi Mungu? Dakhluhu halal, income yake ni ya halali? Ama umemsahau Mola wako, wafanya kazi yoyote muhimu upate kuishi tu, hata kama itamudhi Mwenyezi Mungu, hata kama haimridhi Mwenyezi Mungu, potelea mbali? Kwa ufupi, wewe uko kwenye testi kwa kila kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekupa. Kitu chochote Mwenyezi Mungu amekupa, ujue kwenye kitu kama hicho uko kwenye test. Akili watestiwa kwa akili yako, utaitumia kwa mambo gani? Usione ni hodari ukanena umma umelala, wate tuwatie mtanga wa mato. La, watestiwa. Usile mali ya watu, usile mali ya umma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ma a'taitani mimma uridu faj'alhu 'aunan li fi ma turidu. Hii ndio ilikuwa dua ya wajawema. Ee Mola, kwa kile ulonipa mimi, utakacho wewe nijalie kiwe ni msaad. Allahumma ma a'taitani mimma uridu, kile ulonipa mimi kwa nikitakacho, kijalie ni msaada kwa utakacho wewe ya Rabbi. Kinisaidie kwa utakacho wewe. Wama zawaita anni fima uridu faj'alhu faragha li fima turidu. Na kile ambacho kwamba umenikundia, yani ukakiondosha kwangu mimi kwa kile nikitakacho, faj'alhu faraghan li fima turidu, ijalie ni mwanya kwa sehemu ile ambayo kwamba wewe waitaka. Wewe utafaulu katika hali zote, ukipata utafaulu kwa ajili ukipatacho umekitumia kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Na ukikosacho utafaulu kwa sababu kuyua kwamba mpangilio wa Mwenyezi Mungu ni wewe usikipate hichi, ni bora kwako wewe kuliko la ungekipata. Kwa hiyo hakikisha ndugu yangu, chochote utakachokipata ki ujue kwamba wewe wafanyiwa mtihani ndani yake. Daktari, wewe ni daktari, wewe ni polisi, wewe ni mwanajeshi, wewe ni meneja, wewe ni sekretari, wewe ni shekhe, wewe ni imamu, wewe ni ustadhi, wewe ni mwalimu wa skuli, ujue katika kila ulichopewa waangaliwa namna gani umeweza kuwanufaisha wendani wako, kimekuwa ni manufaa kwa wenzako. Na pia wafanyiwa testi ni namna gani kitakuwa ni madhara kwa wenzako. Ndugu zangu, mwanadamu sura atakavyokuishi, aelewe yeye ni afanyiwa testi kwa kila kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Mwenyezi Mungu amekupa kile alokupa, ima kikupandishe daraja za juu ama kikuangushe. Nasalullaha salamata wal afia. Mtihani mwingine ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mwanadamu, almusiba ka ni'matin batina, ni msiba lakini kwa undani wewe uliona ni tatizo, lakini ukiniangalia ndani ni neema. Subhanallah. Ukiliangalia nje yake ni tatizo, lakini ndani yake lina neema. Anena henda likamteremkia muumini jambo ambalo kwamba halipendi,
na lile jambo likamdhihirikia kama ni tatizo. Lakini lile jambo ule muumini lao akiliangalia kwa undani, akapata mtu akamuelezea, atalidirika kwamba lile jambo hakika yake lina manufaa kwake yeye, kwa yule lilomteremkia lile jambo Mwenyezi Mungu amemtakia ni khairi kwake yeye. Na hili ni mfano lilowapata Ashab al-Kahf, kutolewa wakakimbia ili ihifadhike dini yao, wakapata matatizo, ihifadhike dini yao, ihifadhike imani yao. Dhahiri ukiona maskini wametolewa ndani ya mji, wamekimbia ndani ya mji, lakini ilikuwa ni undani wake ni khairi kwa wao. Kharq safina katika kiswa cha Nabi Allah Musa na Khidr, kuipasua ile jahazi, mpaka Nabi Allah Musa akamuuliza, mbona waipasua? Akamwambia, amma safina tu fakanat limasakina yaamaluna fil bahr wa kana waraahum malikun ya'khudhu kullu safinatin ghasba, yani kullu safinatin saliha. Ile wale wenye jahazi ule hakutambua, mbona hii jahazi wewe waipasua waitia ila jahazi ya watu? Hawakujua kumbe kule kutia ila ni faida kwa wao, kwa sababu kule walikuwa waendako jahazi ikifika ni mzima, haina ila yoyote, upokonywa. Sasa ikiwa ina kiraka haitukui yule bwana. Katlul ghulam bina aljidar, mbona wewe ukuta umeanguka, kwa nini waujenga? Ilikuwa hajui siri yake. Akanena, huu ukuta na ujenga kwa sababu hapa tini kuna mali, na haya mali ni ya mayatima na wale watoto wakalizijana, na mashallahu haukuanguka tena mpaka wale vijana wamekuwa wakubwa wakapata kuyaona yale mali yao. Na ukiangalia katika ilo dhihiri zaidi ya mifano ya tatizo, ukiliangalia kwa nje ni tatizo, lakini ukiliangalia kwa ndani ni neema, ni kufaradhiwa jihadi. Jihadi, mali hupotea, roho zikapotea. Dhahiri ukiangalia ni tatizo, lakini hakika yake ni neema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Kutiba alaykumul qitalu wa huwa kuruhul lakum. Mumefaradhiwa zita, jihadi, na kwenu ni kitu mwakitukia, lakini wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Henda nyinyi mkachukia kitu na kile kitu kikawa ni khairi kwa nyinyi. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Na henda nyinyi mkakipenda kitu pangina ni kibaya. Na mara nyingi mtu zingine hutukia kitu, kile kitu ya akaona ni kibaya, kumbe kwake ni kizuri. Na sengine weza kukiona kitu, ukakiona hichi kitu ni kizuri, kumbe kwako kitarudi kiwa ni kibaya. Mwenyezi Mungu akatuambia, wallahu ya'lamu. Muislamu siku zote taka neno kama hili aliyeke kwenye akili yake, utakapoambiwa jambo lolote, litakapofanyika jambo lolote, wewe keti uyue, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu ndo ajua uhakika wa mambo na sisi hatujui lolote. Kwa hiyo jihadi ukiangalia, kuna kuangamia nafsi, kuna watu kufa, hii si bala. Kuna mali tutapokonywa na maadui, hii si bala. Lakini ukiangalia ndani yake ni neema, uingia peponi na wewe hali ya kuwa ni shahidi. Fafihi izzatu umma wa siyadatiha, kuna kutukuka umma katika jihadi na kuwa uongoza umma, kuwa kiongozi. Kwa hiyo kuna matatizo mengine ukiangalia dhahiri yake ni tatizo, lakini ukiangalia hakika yake ni neema. Kuna matatizo Mwenyezi Mungu huyaleta kwa sura za matatizo, lakini ndani yake kuna neema. Angalia kisa cha anabis an aslam abi imran qala ghazawna min almadinati nuridu alqistantaniya.
وعلى الجماعة عبد الرحمن بن خالد بن الوليد والروم ملصقون ظهورهم وكتي غزوة القسطنطينية وإسلام والبوتاكو بيجانانا ما روم روم walikuwa wametegemea kwenye kuta zao. Hakuna nafasi ya kuweza kufesi. Hakuna nafasi ya kuingia na walikuwa wana wall. Ukuta umezunguka, hakuna njia ya kuweza kuingia. Abu Ayyub akasema mimi niko tayari nitaivumiliza kwa wao niingie ndani ili niwafungulie mlango. Hakuna ndia mawili, nifaulu au wanimalize, lakini nijaribu ili niingie nipate kufungua mlango. Wale masahaba wengine wakamwambia la. Ma wata la ilaha illa Allah. Yulqi bi yadayhi ila tahluka. Mtu ipeleka mwenyewe akandaka iangamiza, na Mwenyezi Mungu atuambia wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Wakaitukua aya wakaifasiri kwa namna sio. قلنا هلما فقال أبو أيوب إنما نزلت هذه الآية فينا معشر الأنصار. هي آية اللي تترمكيا سيسي معشر الأنصار. كونين اللي وترمكيا أسيما لما نصر الله نبيه من يزم قلبهم نصورهم تومواك وأظهر الإسلام نو إسلام كظهيري قلنا هلما نقيم في أموالنا ونصلحها. ساسا تين تفني بيشارة ساسا كنا تين مسألة جهاد يكنا لولوته نروي كترم كهيني آية وأنفقوا في سبيل الله. تويني كو أجل يا من يزمغو تويني نفس زينو تويني مالينو ولا تلقوا بأيديكم إلا تهلكا. موسي أنغميزي موسي توبي كو ميكونوينو كو نمامبو يتأنغميزا كو سبابو الإلقاء بالأيدي إلى التهلكة أن نقيم في أموالنا ونصلحها وندع الجهاد. كوكيتي كفنيا بيشارة كوكيتي كواجليا كوينفستي كتك مالياتو نتكاات جهادي حين نمويا كتك تهلكة ندو مقصودي وياك ندو أبو أيوب أبو أيوب hakuwata kupigana jihadi, hakufanya tena biashara baada hapo mpaka akafa katika sabilillahi na akazikwa Kistontonia. Sasa utaona saingine jambo weza kuliona ni tatizo kidhahir, lakini ndani yake kuna neema imejifita. Kisha kuna na msiba mingine, hunu msiba kama hunu huwa ni msiba ambao kwamba siwa muuminina. Hunu ni musibatul kashf. Kufunuliwa lile yambo ulielewe undani wake, na hii huya kwa mitume. Hii hayi kwa sababu ya ukuba au radii au ilkasmi au gheri thalika. Wala si maana utakufutiwa dhambi. Lakini ni maana kuzidi kupewa thabati katika ile imani yako. صلابة إيمان المؤمن وتميزه. فهذا النوع لا يصيب إلا من علت مراتبه عند الله تعالى وعلى رأسهم الأنبياء. مرة nyingi mifano hii ni misiba kama hii ni matatizo kama haya haiwakuti ila mitume. Kwa sababu ukiangalia mitume wameweza kupatikana na mitihani kadha wa kadha. Mitihani ambayo kwamba hawawezi kuisubiria hiyo ila as-sadiquna ma Allah, wale wa kweli pamoja na Mwenyezi Mungu, wal mustafuna al mukhtar min hamalati ar-risala, wale waliotagauliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika waloibeba ile ule utumi. Kwa hiyo hii ni misiba yaitwa misibatul kashf dhahira fi hayatihim famukabatatihim sunuf al-adhab. Kule wao kupambana na aina ya mateso tofauti tofauti, na kupambana na wale wenye kuwapinga tofauti tofauti. Adhara miqdara tamayuzim, ilidhihirisha uwezo wa tofauti zao wale mitume. Angalia Nabii Allah Nuh namna gani alipambana challenge na watu wake. Angalia Nabii Allah Ibrahim namna gani alipambana na Namrud.
angalia Nabi Allah Musa namna gani alipambana na Nabi Allah alipambana na Firauni, angalia Yusuf namna gani alipata mitihani, ndugu zake akapata mitihani kwa Zulekha mpaka kutuhumiwa kwa kwamba ni mrongo, kutuhumiwa hata kufanya uchafu, akatiwa jela, akaishi jela. Haya yote baadaye ilimfunukia kwamba hii mitihani iliyokuwa ikimpata kumbe kuna kheri. Yusuf uko jela, atoke jela ndo ajaliwe yeye ndiye Azizu Masr, prime minister. Subhanallah, toka jela uwe prime minister. Subhanallah. Na katika kisa cha Yusuf kuna mazingatiwa makubwa. Mmoja ameandika miat, yani ameandika faida 100 katika tukio la Nabi Allah Yusuf. Insha Allah siku moja tutakuja tuzielezee. Ni darasa muhimu sana haswa kwa familia. Surati Yusuf ni muhimu sana, namna kuishi na wazazi, namna kuishi na ndugu, namna kuishi na uongozi, namna kuishi na raia, namna kuweza kujua namna kuishi na wanawake. Ina umuhimu sana. Kwa hiyo baada ya yote haya akaiwa hii mitihani ilonipata, ilompata Nabi Allah Yusuf, Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Nuh, Nabi Allah Musa, yote kumbe ndani yake kuna uchaguzi. Angalia Nabi Allah Musa mpaka akatoka akaenda Madian, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia akapambana na wale wanawake, ikawa ndio sababu ya kupata mahala na kupata mke. Zote kila mmoja ukiangalia utakuta lekero alikuwa akilipata kumbe ndani yake kulikuwa kuna khairi kubwa ya msubiri. Angalia bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliudhiwa na Makureshi, aliteswa na Makureshi, alipingwa na Makureshi, wakamuudhi kwa kila namna, mpaka akaona kwamba hata mimi nitoke nende Taifa hapa kilomita 80 nende hasa pengine wao watanikubali, hasa watanisikiliza, hasa watanitii, hasa wataniamini. Akatoka akaenda Taif, aliyopata hakujaliwa kuyapata Maka, lakini ikawa ndio sababu ya kujua kwamba mimi malaika Mwenyezi Mungu uko tayari wakati wote kuniridhisha kwa nitakalo. Hawa walofanya kitendo kama hichi, akamwilia Jibrili akamwambia huyu malaika wa majabali, niambie sasa hivi maanake ile taifa iko katikati, huku jabali, haya majabali mawili ni ya kutamanishe kusibakie mtu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia bal arju an yukhrij Allahu min aslabihim man ya'budu Allaha wahda la yushriku bihi shay'a. Muona, mimi natarajia kutoke katika miti yao mgongo wao watoto ambao watamwabudu Mwenyezi Mungu, hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu na lolote. Na ndio ikawa ndio sababu ya kupata safari ya kwenda Isra na Miraji. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata matatizo mpaka akatuambia laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum. Yaani ni uzito kwake yeye sumbuko lenu, harisun 'alaykum. Lakini yeye anapupa na nyinyi, ana hamu na nyinyi, ana bidii na nyinyi. Tabia yake bil mu'minina raufur rahim au raufur rahim, ni rauf na ni rahim, mpole mwenye kusikitika. Haya huja kwa wale mitume. Ndugu zangu, wakati unapopatikana na matatizo, elewa kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mwenye imani ni lazima atamuonda.
hakuna budi. Maadamu wewe una imani, lazima utaondwa na hili au na lile. Hakuna budi. Lakini vipi utaweza kufaulu katika mtihani utakao kuondwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje katika Qur'ani? Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwaacha muumini kwa hali nyinyi mlionayo ya imani, hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, mpaka atafautishe kizuri ni kipi na kiovu ni kipi. Wa ma kana Allahu liyutla'akum ala al-ghaibi, na Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuwapa nyinyi mkaelewa lengo na madhumuni ya hili ni lipi, watakaofike mahala gani, kuna siri gani mbele yake. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, Mwenyezi Mungu hutagua katika mitume yake amtakaye. Fa aminu billahi wa rasulihi wa in tu'minu, na mtakapokuamini kisawa sawa, watattaqu, na mkamcha Mwenyezi Mungu kisawa sawa, falakum ajrun adhim, muna malipo makubwa sana. Ni yule tu sisi tusubiri, ni yule tu sisi wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, wefanya uzuri kama alivyokufanyia wewe mwenyewe Mola wako mzuri, kila kupacho wewe elewa chochote utakachokipata. Una elimu ni mtihani katika elimu hiyo, una akili ni mtihani katika akili kama hiyo, una afya ni mtihani katika afya kama hiyo, una ugonjwa ni mtihani katika ugonjwa kama hono, una utajiri, una mali ni mtihani, umeyapata vipi na wayatumia vipi, una umaskini ni mtihani katika umaskini kama huo, vipi utakuwa mkweli au utadanganya watu, kuna hili ili upate, zote ni mitihani. Umejaliwa usiowe ni mtihani kwa kutooa kwako. Umejaliwa usiolewe ni mtihani katika kutokuolewa kwako. Umejalia uwate ni mtihani katika kuwataka kwako. Umejalia uwatwe ni mtihani katika kuwatwa kwako. Umejalia uolewe ni mtihani. Umejalia uowe ni mtihani. Kuzaa ni mtihani. Kutozaa ni mtihani. Kila jambo ambalo kwamba wewe waliishi katika dunia, elewa kwamba ni mtihani buht. Ni mtihani tuafanyiwa, ni testi tuajaribiwa. Je, tutafaulu kiasi gani katika testi kama hini? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufaulu katika mitihani ya kidunia, ili kila atupacho tuweze kufanya ndani yake kile ambacho kitamridhisha yeye. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna naba. Rabbana taqabbal minna innaka at-tasmi'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahirabbil 'alamin.